uliza habari salama Tanzania funga safari Ukishamaliza
Unapatikana ndani ya nchi yako, na huku tuko ukingoni kabisa mwa nchi ya Tanzania, kwenye fukwe za Lake Tanganyika. Ni kama kilomita 6 kutoka hapa. Kuna kijiji ambacho kinafahamika kama Kasanga, kiko fukweni. Kama nitapata pia muda mzuri, basi nitafanya juu chini kuweza kukuonyesha fukwe hizo ambazo zinapatikana za Lake Tanganyika katika upande huu wa Kalambo Waterfalls. Na mwanzo mimi nilikuwa najua Kalambo ni jina tu kama Kalambo, lakini nimekuja kugundua kumbe Kalambo pia ni wilaya. Kalambo pia ina forest reserve. Kuna Kalambo Forest Reserve nyuma yetu hapo, kama kilomita chache tu kutoka kijiji hichi cha Kawala, ambako pia ina tembo wengi sana. Bahati mbaya tu wakati tunakuja barabarani hatukuweza kuwaona, lakini mwenyeji wangu aliniambia tembo huwa ni mara nyingi wanaonekana pembezoni mwa barabara, na wanakuwa ni wengi sana katika makundi makubwa. So tusipoteze muda mwingi sana, kwa sababu bado nina kiu kubwa ya kuweza kufika Kalambo Waterfalls na enjoy the waterfalls kama kawaida, the waterfalls hunter. Wow! Let's go Kalambo Waterfalls. Kilomita 17 zile pale. Bye bye. Twende pamoja. Baada ya kuzikanyaga kilomita 17 kutoka kijiji cha Kawala pale barabarani mpaka kufika Kalambo Waterfalls hapa, na kama unavyoweza kuona ndo tunashuka kuelekea kwenye source ya waterfalls hii upande wa juu, ambako maji ndipo yanapodondokea kuelekea upande wa chini. So wacha tukaenjoy utamu wa nature baada ya safari ya muda mrefu. Tumesota sana barabarani na hatimaye we are here. Let's go man.
Kakak, apa itu? Dah, jadi. Ini kita apa sih lagi? Orang mesti tahu. Hapa tuko kwenye boda ya upande wa Zambia huku Tanzania. Ini mulishani. Upande wa Zambia tunavyoona pako very steep kama unaweza kuona upande wa pili kule, kwa ina maana wao hawezi kusiwa kwenye waterfalls hii wanaishia pale, lakini kwa upande wa kwetu huku ndo tuna trail za kushuka mdogo mpaka kufika kwenye view ya waterfalls hii ambayo inapatikana, na hapa tuko kwenye zote ambao ndo mto huu wa Kalambo na moja maji kuelekea kwenye waterfalls hii ya Kalambo. So I'm so excited kushuka chini niweze nikaenjoy kile ambacho naweza kukiona kutoka chini, kwa sababu kwa juu hapa view iko so amazing na ni very scary kwa wale ambao wanaogopa mbali. Yeah. Go bro, taka. Sitaki. Karibu kwanza. Yeah. Brother, haya ndo maporomoko ya Kalambo Falls. Maana ya mto Kalambo ni kwa namna nyingine au kwa Kiswahili tunaweza tukaita ni zambarau. Ambao zambarau ni matunda yaliyoota pembezoni mwa mto Kalambo. Ambao jamii ya mazingira haya walikuwa wanaita ngalambo. Kwa maana hiyo ni matunda. Hivyo jamii ya wageni waliokuwa wanakuja kutoka nje na ndani walikuwa wanaita karambo. Kwa maana hiyo wakimaanisha ni matunda, wao wakimaanisha ni mto. Hatimaye wakaupa jina mto Karambo kupitia ngarambo, ila kwa Kiswahili ni zambarau. Ni maporomoko ya pili kwa urefu barani Afrika. Ya kwanza ni yapi? Ya kwanza yako South Africa, yanaitwa Tugera Falls. Tugera. Ndiyo. Tugera waterfalls. Ya, yale ni mita 947. 947. Wakati huo Kalambo Falls ni mita 235, viwanja 2.5 vya mpira. Urefu. Ndiyo, kutoka juu mpaka chini. Pia maporomoko yamegawa mpaka kati ya Tanzania na Zambia. Tuliko huku ni upande wa Tanzania ambao kuna miundombinu ya ngazi za kuweza kufika mpaka chini kabisa. Wakati wa upande wa Zambia wao hawana kabisa, ndo unauona ule ukuta wote ule. Wao hawana ngazi za kuweza kushuka mpaka kwenda kuyashuhudia maji chini. Unayeongea naye hapa ni Crispin Thousand. Tuagaida Kalambo Falls. Karibuni sana wenzangu. Bwana, natumai mmemsikia guide, na hapa tuko upande wa juu wa waterfalls hii ambao tunaita ni source, ambako maji ndipo yanapomwagikia. Then kisha tunaelekea chini sasa kwenda kuona view yenyewe ya viwanja viwili vya mpira ambao vinapatikana ndani ya waterfalls hii. Nimetembea waterfalls nyingi Tanzania, lakini hii ndio ilikuwa kiu kubwa kabisa kufika kwenye waterfalls kubwa na ndefu zaidi Tanzania nzima na East Afrika Mashariki. Ukipita njia ipi? Hiyo hapo tumeandika Hii ya Joakim Wangabo. Guide wangu ananiambia ukipita njia hii ya Joakim Wangabo viewpoint, mbele yake unakutana na kijiji ambacho kilimezwa na maji. Unapata view ya Lake Tanganyika. Ndio. Yes, okay. Na unaangalia pia kijiji kilichozama na maji. Unaangalia mji wa Mpulungu kabisa yani. Unaziangalia kabisa yani live kabisa kwamba ndo Mpulungu ile ndo Zambia kabisa yani. Sawa. Sasa hizi tunaelekea chini kabisa kwenda kuyaona maji yanavyoanguka chini. Okay. Huyu Joakim Wangabo ni nani huyu Wangabo? Alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Rukwa. Okay. Kwa hiyo ukitumia kilomita. Okay. Kwa hiyo si trail tunaopita ni kilomita ngapi? Hii naona ni kilomita 2
Kule ni kilomita 1.33. Okay, so ni mwendo mchaka mchaka, wacha tukachome mafuta sasa hivi. Oh, mchaka mchaka chini. Twende kazi. Ando tutaanza trail hivi sasa. Kuelekea down. Bwana, mpaka sasa tumefika kwenye asilimia kama 75 hivi ya safari yetu ya kuelekea kwenye base kabisa ya Kalambo Waterfalls. Kama unaweza kuiona usha set vya kutosha, na hapa tuliposimama guide wangu ananiambia ndio sehemu ambako panaitwa Kigwangala Point, ambayo ndio viewpoint mheshimiwa Kigwangala ambaye alikuwa ni mstaafu waziri wa maliasili na utalii kwa awamu iliyopita aliishia hapa baada ya kuona kwamba shughuli haikuwa ya kitoto kushuka kuelekea mpaka upande wa chini, basi akaamua kubwaga manyanga hapa na akaamua kupata view hii amazing ya Kalambo Waterfalls, kisha baada hapo akarudi juu. Lakini sisi tunasema hapana, hatuwezi kuishia Kigwangala viewpoint, lazima tufike mpaka chini tukaguse maji ya mto huu, maji ya waterfalls hii ya Kalambo Waterfalls ambayo inapatikana mkoani Rukwa katika wilaya ambayo inafahamika kama Kalambo, na hapa ni mpakani. Upande ule wa pili unaoona kule ni upande wa Zambia ambako maskini ya Mungu hawana miundombinu yoyote kutokana na hali ya majabali nazo alivyokaa kuweza kushuka mpaka upande wa chini. Lakini kwa upande wetu wa Tanzania huku tumebarikiwa kwa kiasi kwamba tuna uwezo wa kupata hizi trail ambazo zinatushusha mpaka kufika pale kwenye base ya waterfalls hii ya Kalambo Waterfalls. Mungu atupe nini tena. Kama wewe ni mtembezi kama mimi, fanya hima na kusii. Kama umetembea sehemu zote na hujafika Kalambo Waterfalls, basi fanya hima ndoto yako iweze kutimia, uweze kufika Kalambo Waterfalls na uweze kuenjoy na kujionea ambayo yanapatikana Kalambo Waterfalls. So hapa tulikuwa ni break fupi tu, na sasa tunaelekea kwenye base yenyewe ya Kalambo Waterfalls tukaenjoy ule mvuke wa Kalambo yenyewe pale chini. Japokuwa ni kipindi hichi ni kipindi cha kiangazi, maji unavyoona ni machache, lakini mwenyeji wangu ananiambia kwamba kipindi cha mvua kali au kipindi cha masika, basi ule ukuta wote ule unatanda maji ya kutosha, yani kwa inakuwa ni bonge moja la waterfalls likiwa linashuka na mvuke unakuwa ni mwingi wa kutosha. So shughuli iko pale chini, wacha twende tukaenjoy kinachopatikana pale chini.
chini. Unapata kukiwa chini. Hapo unaloa hata kama hujaloweshwa yani. Unaloa kwenye ya kupenda. Yes. Oh, hizi ndo adventures amazing. Hapo unaweza kuona kama wewe. Yeah. Hii ndo mita 200 na pointi zake za waterfalls hii inakuwa Okay, baada ya mchaka hapa na pale wa kuenjoy kinachopatikana Kalambo Waterfalls, baada ya kushuka chini kule na kujionea mandhari nzuri kabisa ya waterfalls hii na pamoja na matembezi ya viewpoint mbalimbali ya waterfalls hii, hatimaye tumesharudi juu. Sasa ukiniona nimeloa vya kutosha kuhakikisha kwamba nimeenjoy vya kutosha kinachopatikana Kalambo Waterfalls. So safari yetu inakuwa imeishia hapo. So natumai nimekuonyesha vingi japokuwa ni kwa uchache. Nadhani uhalisia ukifika mwenyewe utaona.